ati first lady. First lady ya nini? First lady hata julikani, haonekani, haongei. Hata hata bibi ya bibi ya ura at least alikuwa anafanya, alikuwa anatembea. Ati first lady, wewe ni first lady ya nini? Sawa. Bibi ya ura leta paka linda mama, ulienda ukatoa. Alileta. Ugolo, ugolo jawa, ugolo. Sahi umeungana na bwana wako, umetoa. Ametoa. Kwa mama alikuwa anazaa bure, sahi hakuna. Sahi utazaa kwa wakanga wasipende wapende. Ati wewe ni bishop. Unaomba. Ati wewe unaomba. Recho, recho unaomba nini? Unaomba Ruto kazi yako ni kumaliza Kenya. Maliza tu Kenya, wewe kula Kenya. Chukua uende nayo kila kitu. Kula kabisa. Amwambiwe Ruto ona kwa tandao. Sisi tume kula. Kanyaga Kenya, wewe unja Kenya. Ati mtu akwambia kweli unakasirika. Unakasirika kwani wewe ni bibi ya nani? Babu Wino. Hai. Tuko nyuma yako babu. Ndio. Tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako. Unataka tukue gavana? Una huruma mbadala. Baba Wino toka kwa bunge. Umetosana na gavana. Nataka utoe huyo jamaa hapo. Na tuniambia mzee, huko mali unaenda huko EU. Naomba utu anguke kabisa. Na uje umeshaanguka. Umeshaanguka. Na utarudi. Si utarudi ni utarudi na nini?